Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Songea TV, tunakutana tena katika kipindi cha darasa sambamba na kujeni kila siku ya Jumanne na Jumatano je hapa Songea TV. Katika darasa hili tunakuwa na Sheikh Muhammad bin Uthman Munguruka, Imam mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Dar mtaa Songea. Na lengo la darasa hili kuwajuza wale ambao wakifanya ibada zao wasifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoamrisha kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu ambacho anakitumia Sheikh ni Ahqam bila kusemesha muda, mkaribisha Sheikh ili aendelee na darasa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa ba'd. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه: باب الصلاة الكسوف. Swala ya kupatwa kwa jua. Kupatwa kwa jua, jua likipatwa basi kuna swala watu wanatakiwa waswali. Mwezi ukipatwa pia iko swala wanatakiwa watu waswali. Al-kusufi wal khusufi, kupatwa kusufi na khusufi. Kusufi ni kupatwa kwa jua, khusufi kupatwa kwa mwezi. Yote huitwa hayo ili la kwanza kwa kuondoka mwanga wa jua wote au sehemu yake, na ya pili pia huitwa kuondoka mwanga wake sehemu yake au wote. Kwa hiyo mwezi unaweza ukapatwa moja kabisa mwezi wote au sehemu, na jua kadhalika inawezekana hivyo. Na ibada hizi ndizo zinazofanywa kwa sababu. Kama hakuna sababu yake, nayo hii ya kupatwa, swala hii haiswaliwi hata kwa miaka yote. Kama hakuna kupatwa mwezi au jua, haziswaliwi swala hizi. Ndizo swala zinazoswaliwa kwa sababu au tukio. Sheti lipatikane tukio la kupatwa. Kama hakuna basi hapaswali swala hiyo. Lakini ziko ibada pia zinazoswaliwa kitarehe, mpaka ifike tarehe yake ndio mnaswali, mnafanya ibada hiyo, ima kufunga ama kuswali. Eid al-Fitri mpaka ifike tarehe yake. Eid al-Adha kadhalika hivyo hivyo. Saumu ya Ramadhani sheti ifike tarehe yake, inazunguka inafika, mnafunga, inatoka, inazunguka inafika, hivyo hivyo. Saumu ya Arafa, hija, hivyo hivyo. Hizi hazifanywi kwa tukio, inafika muda wake, inazunguka inafika. Lakini hizi za kupatwa kwa mwezi mpaka tukio lipatikane, kama halipo basi ndo hakuna swala hiyo. Ndio maana yake. Sasa somo ya Arafa isiyoanishwe kwa tukio. Somo ya Arafa inafika muda wake mwezi 9 fungo 3 mpaka mwakani mwezi 9 fungo 3 mpaka mwaka hivyo hivyo. Lakini kama tukisema kwamba somo ya Arafa haifungwi ya Arafa mpaka tuone tukio la kisimamo kule, sio sawa, kwa sababu kama hakuna kisimamo hakipo, somo ya Arafa haipo. Hapana,
hii inafungwa kitarehe. Ikifika siku yake mwezi 9 mfungo 3, watu watafunga popote ulipo. Na unaipataje? Baada ya kumalizika mfungo pili, unahesabu 1, 2, 3 mpaka 9, unafunga popote ulipo. Hakuna masala sheti tuwaone wanaosimama kule. Haina uwiano, kwa sababu kisimamo ni jambo lingine, tukio lingine, na funga ya Arafa ni tukio lingine. Kama tukio halipo kwenye Arafa pale hapa kwa kusimama, je, kufunga hakupo? Hapana. Unaona hapo sheti watu tuelewe vizuri. الحديث 43 بعد 100 عن عائشة رضي الله عنها. مama Aisha anasema anna shamsa, hakika ya jua, khasafat ala ahdi rasulillah, jua lilipatwa wakati wa zama za Mtume sallama. Faba'atha munadiyan, akatumwa mtangazaji, yunadi wa kutangaza, as-salatu jamia, ndio tangazo lake hilo. Fajtama'u, watu wakakushanyika msikitini. Wataqaddama, Mtume sallama akatangulia. Fakabara, akaleta takbiri kwa kuhirimia. Wasalla 4 rakaati, akaswali rakaa 4 fi rakaataini, bimaana rukui 4 kwa rakaa 2, wa 4 pia na 4 sajadati kwa sijida 2 kwa rakaa 2. Swala hii ina utofauti kidogo, kila rakaa ina rukui 2 na sijida 2. Unahirimia, alafu unasoma sura al-Fatiha, unasoma sura ndefu, ukisha alafu unaishia katikati. Kama umemaliza sawa, kuimaliza unaishia katikati, unaita rukuu. Alafu sami Allahu liman hamida, unaendelea tena pale ulipoishia, unasoma sura ndefu vile vile. Alafu Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, unakwenda kwenye sijida pale. Ndio ndivyo ilivyokuwa. Ana Aisha radhiallahu anha anna shamsa khasafat, jua lilipatwa, ala ahdi rasulillah, katika zama za Mtume sallama. Fabatha munadiya yunadi, akatumwa mtangazaji kutangaza salata jamia. Hizi swala za sunna zote hizi nini hapakimiwi, ila wanaitana salatu jamia, salatu jamia. Fajtama'u, wakakushanyika watu. Wataqaddama, Mtume akatangulia. Fakabara, akaleta takbiru. Wasalla 4 rakaati, rakaa 4, 4 rakaati fi rakaataini, rukui 4 katika rakaa 2 2, wa 4 sajadati, na 4 sijida vile vile katika rakaa 2. Kupatikana kwa jua, kupatwa kwa jua wakati wa Mtume sallama ilipatikana. Na inatakiwa kukushajika kwa ajili ya swala hiyo, ya kumwomba, kutadharrai kwa Allah na kumwomba dua na kuharakisha tauba na kufanya istighfari. Sababu inaelezwa lianna sababu dhalika lidhunubi. Haya matukio mara nyingi yanatokea kwa sababu madhambi mengi, kwa hiyo watu wafanye istighfari. Tunavyosema hapa, عن أبي مسعود عقبة بن عامر الأنصاري رضي الله عنه قال
Qala Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu amesema sallallahu alaihi wasallam, inna ash-shamsa wal qamara, hakika ya jua na mwezi, ayatani, ni aya mbili, min ayati Allah, ni dalili mbili miongoni mwa dalili za Mwenyezi Mungu za kumjua Allah na uwezo wake. Ndio maana yake yukhawifu Allahu bihima, huwakhofisha watu kwa dalili mbili hizo, ibadahu, waja wake. Wa innahuma, hakika huo mwezi na jua, la yankasifani, havipatwi, limauti ahadi, kwa kufa yoyote, minan nasi, katika watu, wala lihayatihi, wala si kwa uhai wake. Eti amekufa mtu ndio mwezi unapatwa, au mtu yuko hivi ndio mwezi. Fa idha raaitum minhuma shay'an, mnapoona nyinyi mwezi na jua chochote cha kupatwa, fasallu, swalini, wad'u, muombeni Allah, hatta yankashifa, mpaka paondoke, mabikum, ile hali iliyokuwa kwenu ya kupatwa iondoke. Si kwamba kuna jambo fulani limepatikana ndio mwezi unapatwa. Kwa sababu zile zama za Mtume sallama, mwezi ulivyopatwa, na siku hiyo ndio siku aliyokufa mtoto wake Ibrahim. Sasa maswahaba wamesema, amekufa mtu mkubwa bwana leo, mwezi mpaka umepatwa. Sasa Mtume sema hapana, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati Allah, la yankhasifani limauti ahadin wala lihayatihi, havipatwi kwa kufa mtu wala kwa uhai wake. Ila mnapoona sura hiyo, basi muombeni Allah na swalini sana mpaka hali ya kupatwa iondoke. Inna shamsa wal qamara, jua na mwezi, ayatani, ni aya mbili, dalili mbili, min ayati Allah, miongoni mwa dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili baana yake au aya ni kitu kinachokufanya kujua jambo, ni aya. Usiku si umeingia, unajua sasa huu usiku, ni aya. Mchana kukicha leo, unajua sasa huu ni mchana, ni aya. Sasa kule kupatwa jua na mwezi ni aya za kuweza kumjua Mungu na uwezo wake. Anasema yukhawifu Allahu bihima, anawakhofisha kwa Mwenyezi Mungu kwa hizo, ibadahu, waja wake. Ukiona mwezi umepatwa, basi mtu anatishika. Wa innahuma, kwani hizo mbili hizo, dalili hizo, la yankasifani, huo mwezi na jua, havipatwi, limauti ahadi, kwa kifo cha mmoja, minan nasi, katika watu, wala lihayatihi, wala si kwa uhai wake, hamna uhusiano. Fa idha raaitum, mkiona, raaitum, hii raaitum hii ndio ile fa idha raaitumul hilala fasumu, ndio hii, au idha raasumu liruyatihi, ndio hii, wala hakuna tofauti. Sasa Mtume anasema fa idha raaitum, mkiona, minhuma, vitu viwili hivyo, shay'an, chochote, fasallu,
swaleni. Wad'u, muombeni Allah, hatta yankashifa ma bikum, mpaka hali ya kupatwa iondoke. Unaona hapo? Fa idha raaitum, kwa sababu mwezi huu ulimwenguni mzima ni huu mmoja, na jua ni hili likipatwa ndio umepatwa mwezi huo. Jua likipatwa ndio jua limepatwa hilo, sio lingine, hilo. Ukiandama mwezi ndio umeandama mwezi huo, sio mwingine. Sasa kama tutahukumu sisi, mwezi ukiandama popote watu wafunge, kwa sababu mwezi mmoja. Alafu Mtume amesema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona. Au idha raaitumul hilala fasumu, mkiona muandamo fungeni. Sikasema Mtume hivyo? Kwa hiyo tunatakiwa tufunge ulimwengu mzima. Hoja nzuri. Sasa hapa hapo kwenye mwezi kupatwa, Mtume anasema idha raaitumul hilala, idha raaitum dhalika, mnapoliona hilo. Kuona tu sisi tulikuwa kuona, na kule sumu liruyati si watu hao. Sasa faswalu, swalini. Mwezi ukipatwa wanatakiwa watu waswali. Maana yake hapa kwa tafsiri ile, ulimwengu mzima watu waswali, kwa pia ni habari. Si ndivyo jamani? Sasa mbona hatupiani habari? Tuko kwenye kufunga tu vipi? Lakini ujue mwezi ukipatwa swala yake inaswaliwa usiku, si mchana. Jua likipatwa swala yake inaswaliwa mchana, si usiku. Unaona vizuri hapa? Sasa mwezi umepatwa saa 2 ya usiku hapa. Marekani ni saa 5 ya asubuhi. Je, waswali? Kwa kuwa mwezi ndio huu uliopatwa. Unaona hapo Kwa hiyo unapoambiwa jambo, na wewe ongeza fikra, akili yako. Unaona inawezekana, lakini haiwezi kuja maneno ya dini halafu ya kugorobanye wewe, ya kusumbue. Hakuna. Maneno ya dini yanakuja vizuri tu, yako wazi. Usumbuki. Ukiona unasumbuka, basi ujue kuna maneno mengine sio ya dini. Unaona vizuri hapo Mwezi huu na kila siku baada ya tarehe fulani hivi mwezi unapatwa, ama jua duniani. Lakini watu bali hakuna. Mwezi tu kienda mwa kufunga ndio kizogo kweli kweli. Ala. Magani? Jibu halijapatikana hapa kwa wale wenye msimamo huu. Halijapatikana kabisa. Kwa hiyo Waislamu, ibada hizi tunafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo watu wawe na ikhlasi juu ya kufanya ibada. Hata wale maulama wanaowaambia watu kufanya ibada wawe na ikhlasi yale maneno yao, lakini isije kwa jambo fulani. Izigani? Sheikh Suleiman Kilemile, Mungu amrehemu, leo baada nimefungua kwenye klipu, nimeona klipu yake anazungumzia habari ya Arafa leo hivi kwenye simu.
Yule mtu bwana Mungu amempa ufasaha, ni msemaji vizuri kweli kweli akisema maneno. Lakini sasa kila ukiangalia yeye anasema hii Arafa hii ni moja. Atakayesema Arafa mbili yeye mwenyewe tu ana matatizo yake huyo. Lakini kila mmoja anaipata kwa wakati wake. Ni kitu kinazunguka. Sasa kila sasa ina tatizo liko wapi? Ndivyo hivyo. Lakini halafu anasema hakuna ulimwenguni, yaani kwa siku inakuwa moja hiyo hiyo. Hakuna siku mbili duniani eti iwe Alhamisi halafu iwe na Ijumaa, au Jumatano na Juma Alhamisi, haipo. Kwa hiyo itakuwa Arafa kule. Sasa nikia nikisikiliza huyu bwana chuoni, huyu bwana yuko dada yetu mmoja yuko hapa Mtawalindi hapa, yeye anafanya kazi TCCL. Alikuwa na rafiki yake anaitwa Farida na ni mwenzake yule. Wale wataalamu kutoka Chicago, sio California huko, wamekuja kufanya mitambo hapa TCCL. Yuko mnegro mmoja. Sasa kumuona yule akampenda yule mama yule. Anamchanganya kidogo kama marabu. Basi mbia bwana mimi nioe. Lakini sasa wewe silimu, takubali wewe mzungu hapa kasilimishwa hapa. Ndugu yake nani Amina huyo, bila chochote. Anaitwa Farida nadhani. Basi alipoondoka kaondoka naye mkewe. Mpaka leo wako huko. Sasa baada ya muda fulani, kupata miezi fulani, Ramadhani ikaingia. Ilipoingia Ramadhani, sasa mwishoni mwa Ramadhani, yule mama yule akampigia simu mwenzake nani huyu Amina. Amina yeye ndo anatoka wapi? Kwenye kuswali Eid hapa. Atoka kuswali hapo Kidongo Chekundu saa 2 asubuhi anarudi saa 2. Yeye anampigia simu kule California. Bi Amina bwana ujambo? Vipi hadi huko? Vipi bwana? Alhamdulillah. Bwana hapa mimi ndio nimechoka kweli. Nimemaliza leo ndio tukamilisha somo yetu, niko kwenye msala hapa. Nimechoka kweli. Kamaliza kufuturu. Hapa ilikuwa Eid siku ya nini? Siku ya Jumatano. Wao wako Jumanne. Saa 1 ya usiku ndio anamaliza kufuturu. Huku saa 2 asubuhi ndio Amina yule anatoka kuswali Eid. Haya wao si Jumanne na Jumatano hapo jamani. Sio siku mbili hizo. Mimi jioni napita hapa ananiambia wewe kaka Nuhu wewe damu. Bwana nikuambie maneno haya. Maneno ya mgogoro huu kumbe bwana. Ananieleza. Ndivyo mambo yalivyo. Mimi ndio hivyo. Anipigia saa 2 asubuhi na narudi huko. Mimi sisi asubuhi natoka kwenye Eid tunataka tufuturu, wao huko wanafuturu ndio saa 1 saa 12:30 saa 1. Jumanne. Haya utatufungaje pamoja namna hiyo? Sasa hili halijulikani leo hili. Jamani, utandawazi wote sasa hivi halijulikani. Kwa nini watu wang'ang'anie? Liko jambo. Lakini sasa hivi utandawazi uliopo, ukitaka kujua habari yoyote saa yote duniani unajua. Kwa nini singemalizwa hili jambo? Lakini watu wameng'ang'ana tu ili kujenga makundi mawili. Sasa picha ndio hiyo. Wewe angalia kwenye simu yako tu, uangalie nchi zilivyo, utofauti wake. Tumepishana masaa 13 na wale kule, lakini kuna Jumanne na Jumatano hapa. Wewe unapoambiwa bwana mashekhe hawa sio mchezo. Elimu zao wale wakikwambia maneno usipotazama sawa sawa. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, mama Aisha anasema
khasafati shamsu ala ahdi rasulillah, jua lilipatwa katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallama. Faqama, mtume akasimama. Fasalla rasulullah, akaswali sallallahu binasi, na watu. Fatala alqiyama, kisimamo kikarefuka. Thumma rakaa, halafu akaenda katika rukuu. Fatala arrukua, rukuu ikawa ndefu. Thumma qama, kisha akasimama. Fatala alqiyamu, kisimama kirefu kwenye itidali pale. Wa huwa duna alqiyam alawwal, lakini kinyume cha kile kisimamo cha kwanza, kile cha kusoma sura, cha kusoma sura al-Fatiha, tofauti na hii ya itidali. Thumma rakaa, kisha karukuu tena kabla hajaenda kwenye sida. Rukuu wa huwa duna al-rukuu al-awwal, kinyume cha rukuu ya kwanza. Thumma sajada, halafu sasa ndo akateremka kwenda sijida. Rukuu zikawa hizi mbili. Fatala sujuda, sijida nayo ikawa ndefu. Thumma faala fi rak'ati al-ukhra mithlu ma faala fi rak'ati al-ula, kisha akafanya katika hii rakaa hii ya kwanza kama alivyofanya rakaa ya pili, kama alivyofanya rakaa ya kwanza. Kwa hiyo qiyamu zinakuwa mbili, kwenye anasoma alafu anaitadili, alafu anasoma tena, alafu anakwenda rukuu, anasimama kwenda kwenye sijda. Thumma nsarafa, kisha akaondoka. Waqad injalati shamsu, jua sasa likaachiliwa. Fa khataba an-nasa, akawahutubia watu. Fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah na akamsifu. Qala, akasema inna shamsa wal qamara, jua na mwezi, ayatani min ayati Allah, ni dalili miongoni mwa dalili za Mwenyezi Mungu. Ukitaka kumjua Mungu utamjua kupitia haya, au uwezo wake utaujua kupitia jambo hili. La yankhasifani li mauti ahadi, havipatwi hivi kwa kufa mmoja wenu yoyote yule, wala li hayatihi, wala kwa uhai wake, hapana. Fa idha raaitum dhalika, naona hiyo ruya hiyo, mkiona hilo, fadu Allah, muombeni Mwenyezi Mungu. Wakabiru, leteni takbiri kwa wingi. Wasallu, swalini sana. Watasaddaqu, toeni sadaka. Ndio hutuba, yani ndio mawaidha alikuwa anawaambia baada ya swala ile, ndio hutuba yenyewe. Thumma qala, kisha akasema, ya ummata Muhammad, enye umma wa Muhammadi, wallahi naapa, ma min ahadi aghyaru min Allah subhanahu, hakuna yoyote miongoni mwenu mwenye uchungu, mwenye wivu kuliko Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika nini? Min ayasnia abduhu, kuona mtu anamzini mjakazi wake, anamzini mtumwa wake, au yasni ummata amatuhu, au kumzini mjakazi wake. Hapo Mungu anaona uchungu kweli, anakasirishwa sana. Hutuba hiyo, lakini hii hapa anaashiria kwamba uzinifu ni jambo halifai. Ya ummata Muhammad, umma wa Muhammad, wallahi naapa, lau ta'lamuna, lau mngelijua, ma a'lamu, ninavyojua mimi, la dhahiktum khalila, wallahi nyinyi kucheka kwenu kungekuwa kuchache sana. Wala bakaitum kathira, na kulia kwenu kungekuwa kwingi. Lakini hamjui. Lau kama mngelijua na yeye ajua mimi, nyinyi uchekaji wenu ungekuwa kuchache mno, na halafu kulia ndio kwingi. Naona hapo tu sallallahu anasema, naona tosha hiyo. Allahu rasul alam. Huyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Haya tunayoyasema haya, unatia na akili yako kuyatazama, kwa sababu hii akili hii ndio muhimu kweli kweli, kwa sababu ilmu haikai kama kwenye akili humo hamna kitu. Ilmu inakaa kwa mwenye akili iliyo salama. Wewe ni muhimu kweli akili.
Sasa unapoambiwa jambo litazame, piga jicho. Mwezi kufunga ulimwengu mzima mwezi mmoja huu, sawa, lakini hii dunia mchana ni mmoja, mbona tofauti? Tutafungaje? Sasa hapo mtu unajiuliza hapo. Mfano huu niliotoa hapa ni mfano ulio hai, maana mimi nimeambiwa mimi, hasa niuliza, bwana mambo umeona yalivyo hapo? Ndio. Kwa hiyo mwezi unaoandama ni huu na unaopatwa ni huu. Kama mwezi unaoandama watu ukiandama wafunge ulimwengu mzima wote, basi na ukipatwa swala ya kupatwa kwa mwezi ni dunia nzima pia. Mbona hatuoni? Baba Rasul ala. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Watazamaji wa Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darasa la Sambari kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Songea TV. Katika darasa hili tunakuwa na Sheikh Nuri bin Uthman Kongogo, Imam mkuu msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana jijini Dar es Salaam eneo la mtaa Songea. Na lengo la darasa hili ni kuwajuza ambao wanaofanya ibada zao kufanya kama vile Allah Tabaraka wa Taala alivyoamrisha kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Songea TV kesho itakuwa live katika kipindi cha Elimika na Malenga, kile ambacho kitakuwa na muhadhara ambao utaendeshwa na Sheikh Suleiman Abasi Yusuf. Mada yake itakuwa uharamu wa zinaa kupitia Qur'ani na sayansi. Kwa niaba ya wote ambao walishiriki kuandaa kipindi hichi, kama kamera nilikuwa naye kakaangu Raha Hassan Matola, na mchakaji wa picha ni yule Raha Hassan Matola, na mimi mtangazaji wako Kidali bin Abdullah bila tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.